Furaha yangu ya kwamba mimi Bishop nilikuwa hapa nikiwa kijana mdogo wa 26, 27 years. Nikakuwa hapa na nikafanya kazi hapa na watu wa Ngarwa, kazi ya usalama. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa maajabu. Ya kwamba yule kijana aliondoka hapa akiwa dio, amerudi hapa hapa akiwa naibu wa rais. Mimi nilipenda watu ya Ngarwa sana. Na tuliishi na hao vizuri. Walikuwa niletea chakula, wananiletea kuku, wananisaidia, wakanionyesha mapenzi ambaye haina kipimo. Na nimekaa miaka yako yote nikiwapenda hao watu ya Ngarwa. Mimi nilikuja hapa kukiwa na shida mingi sana wakati ya tribal clashes baada ya uchaguzi ya 1997. Saa ile watu walichinjwa pale Olmoran. Na rais alikuweko wakati huo, marehemu rais mstaafu Daniel Arap Moi, alinifahamu vizuri. Akasema hii Ngarwa hii nataka ofisa ambaye ni mtu ya kazi na hataki mchezo. Na ndio nikaletwa hapa. Ndio nikaanzisha hiyo division ya Olmoran na hiyo police station iko hapo. Nikisimamia nikiwa hapa Kinamba. Mimi nilikuwa naishi hapa ndani ya police station. Hapo ndani. Na tukapanga kazi hii hapa. Na kwa ile mwaka nilikaa hapa mbili, hiyo wakora niliwakalia vikali. Na nikasema hapa hakuna mtu atalete mchezo. Na tukasaidiana, tukarestore security katika the whole of this area, like Ipia West. Hiyo police station ya Matweku nilifungua. Pale Tandare nikafungua. Pale Seria nikafungua. Pale Majani nikafungua. Nikaweka GSU hapo Mwotetu. Nikaweka police station hapo Olmoran. Pale Karandi nikaweka post. Tukakalia hiyo watu, hakuna kalikuwa kanasema ngwe. Watu wakakuwa na amani. Hakuna mtu yeyote ataangaishwa hapa na Ikipia. Rais akiwa pale na nikiwa naibu wake. Na mimi nimeita hii maofisa ya usalama leo niwaambie. Yule mtu ataregea kwa kazi hapa la Ikipia, hakuna transfer kwenda one way. Na mimi ni mtu nataka kuchunga jina yangu na ya rais. I give a solemn promise to the people of this great county that if in their wisdom make a conscious decision to elect Dr. William Ruto as president and Rigathi Gachagua as deputy president, matters of insecurity to the people of Laikipia must come to an end. President William Ruto and I intend to keep that promise. And any officer of government who comes in between President William Ruto and I and the people of Laikipia, alete mchezo hapa katikati, mambo yake haitakuwa mzuri. Officers, I want to tell you, I was in charge here and we had peace for the time I was here. So the formula, we know it. It is possible for these people of Laikipia to have peace. And you people we have brought here as officers of government must do just that. And there is no compromise. There is no discussion. There is no room for you to decide to do it or not. These people of this great county must enjoy peace and security for as long as President William Ruto is president and Rigathi Gachagua is deputy president. Ingine tutafanya ni hii maneno ya wanyama. I gave another promise. Mambo ya wildlife and human conflict. Watu ya Laikipia wamekuwa kazi yao ni kulimia dovu. Mimi nilimwahidi na tutafanya, nimepanga, tumepanga na rais.
Na vile governor amesema tutakuja ku commission hiyo fence, watu ya KWS wachunge wanyama yao na watoto yao mstuni. Na sisi na rais tuchunge raia pande hii. Unajua nikiwa hapa governor, kama unaweza kujua, hii sheria za wanyama, hata kama hii watu ya conservation wanatupigia makelele, tunatakiwa tuziangalie. You members of parliament, you must look at these laws. If there is a problem of capacity of KWS to deal with animals that are threatening human life, our officers in the National Police Service should be given the leeway to deal with that problem before KWS can come.